mtazamaji, katika habari za biashara, na moja kwa moja tunaanzia na taarifa ambayo inaeleza kwamba meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya, Musibu Shaban, ametoa hofu wananchi na wafanyabiashara wanaotumia kituo cha pamoja cha forodha Kasumulu kuwa kwa sasa hali ya usalama wa kituo hicho ni nzuri na huduma zote zinatolewa kama kawaida, hivyo basi wasisite kuendelea kutumia mpaka huo. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi. Itakumbukwa kwamba Oktoba 29 mwaka huu ulifanyika uharibifu mkubwa wa miundombinu na vitendea kazi katika kituo cha pamoja cha forodha Kasumulu wilayani Kyela, hali iliyosababisha shughuli za kiutendaji kusimama kwa muda. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Agnes Kayola ametembelea mpaka huo, na ndipo meneja wa TRA akamweleza hali ilivyo kwa sasa. Sasa hivi tumesharudi, tunafanya kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahakikishia wafanyabiashara wote pamoja na importers wote ambao wanatumia mpaka wetu wa Kasumulu. Mara nyingi wanatoka Malawi. Kwa hiyo tukuombe tu kawaambie kwamba mpaka wetu sasa unafanya kazi vizuri na hakuna shida yoyote. Kwa hiyo niwaombe tu watu wote ambao walikuwa wanatumia mpaka wetu, ambao walikuwa labda wana wasiwasi, hata ulinzi tuko salama, tuko vizuri kabisa. Mbali na hilo, Balozi Kayola ameelezwa baadhi ya changamoto za kiutendaji na kibiashara zinazotokea katika nchi za Tanzania na Malawi. Kuna restrictions ambazo wenzetu wa Malawi waliweka, ambazo pia zilikuwa zinaleta ugumu wa wafanyabiashara wetu wa kutoka huko Tanzania kwenda kuchukua mazao hayo kuyaleta Tanzania. Sasa hiyo ilienda ikachochea swala la magendo kuwa kubwa, kwamba watu wakawa sasa, kwa sababu wanahitaji hivyo vitu kutoka Malawi, lakini sasa wakawa wanalazimika kuwa wanapita njia za pembeni, yani njia ambazo sio rasmi. Ilifanya kidogo tukawa tunakosa sana mapato. Ukishanunua bidhaa Malawi hawakupi kibali leta huko. Kwa hiyo mfanya biashara kama unavyojua inabidi ajitetee kwa njia za panya ambazo zinatusababishia gharama kubwa sana. Baada ya kusikiliza changamoto hizo, Balozi Kayola amesema ataziwasilisha kwenye serikali ya nchini Malawi, huku akitoa mwito kwa Watanzania kuchangamkia fursa za kibiashara zilizopo kwenye mpaka huo. Tumepita mpakani, biashara zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha wafanyabiashara kwamba waendelee kufanya biashara ili kuendelea kukuza uchumi wetu. Tunafahamu kwamba mkoa huu upo karibu na mpakani, kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ambazo zinaweza kuchangamkiwa. Kutoka Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa. Asante sana Rose Chapewa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameagiza kukamatwa kwa meneja mradi wa kampuni ya Sihotech anayefahamika kwa jina la mhandisi Francis Mwakajinga anayejenga soko kuu la kisasa mjini Tabora kufuatia tuhuma za upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 117 katika mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 19 ikijumuisha na ujenzi wa mradi wa stendi kuu ya mabasi Tabora mjini. Mwanahabari wetu Pendo Salu anayo taarifa kamili. Akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora, Chacha amefanya ziara ya kushtukiza kukagua mradi huu ambao umekuwa ukisuasua tangu kuanzishwa kwake mwaka 2024. Akataka maelezo ni kwa nini mradi huo hadi sasa umebakisha mwezi mmoja tu ili mkandarasi akabidhi kwa serikali, lakini bado upo chini ya 45% ya utekelezaji. Tuna ya kuweza kuleta vifaa vya ujenzi kwa wakati kama vile kokoto, nondo, mchanga. Kwa sasa mkandarasi anaendelea na kazi ingawa hawezi kumaliza kazi kwa muda wa mwezi mmoja tu uliobakia. Mradi huo uko nje ya muda. Mkandarasi kampuni ya Sihotech akaomba siku zaidi ya 240 ili aweze kukamilisha. Kiukweli kazi hizi zimekaa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna stage ambayo unaweza ukaiskip ili kwenda na muda kukava ule muda, ikiwa pia na swala la quality linaangaliwa. Katika utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi wa soko kuu la Tabora, ofisi ya mkuu wa mkoa Paul Chacha ilibaini taarifa za udanganyifu zaidi ya shilingi milioni 117 zinadaiwa kutafunwa. Gari zote najua mnachukua kokoto kule kwa China.
Gari zinazochukua kokoto kwa Wachina ni za kwenu. Mchina haleti gari hapa, si ndio? Lakini kuna kampuni hizi wala hamfanyi nazo kazi. Hizi ni kampuni hewa wamezitengeneza. Hela hawa mabwana hawa wanaingiza kwenye account hewa ya kwenu. Wewe ndio project manager. Manake haya yote unayajua. Hizi hela zote kwa zinakuja kwako kwa jina lako, si ndio? Na nyinyi mnajua rais amekuja hapa, ahadi pekee kubwa aliyowapa watu wa Tabora. Alisema na wajengea soko mwezi wa 12 soko hili linakamilika. Huu ni mwezi ngapi? Alafu aje awaambie kwamba niliwadanganya. Ndani ya siku 100 za rais, manake ilibidi tulipate ile soko na ile stand. Wewe hela zote hizo unapewa, unaweka mfukoni. Alafu nini tutajenga hapa? Huyu bwana hela hizo zirudi, uzishike cash kabla hujamfukuza kazi. Lakini akiwa polisi. Sawa. Mizaha hii project haziendi kwa sababu kuvumiliana vitu vidogo. Mradi wa ujenzi wa soko la kisasa la Tabora mjini ambao unatekelezwa kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ukijumuishwa na ujenzi wa stendi kuu ya mabasi Tabora mjini kwa gharama ya shilingi bilioni 19 ulitakiwa kukamilika mwezi huu wa Disemba tarehe 30 mwaka 2025. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10. Taarifa hiyo ya Upendo Salu inatukamilishia habari za biashara na uchumi kwa leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Na sasa basi, mtazamaji, hivi punde atakuja hapa mwanamichezo Esther Mtembe kwa ajili ya habari za michezo na burudani.